kwa misikiti hata kama unataka kufikisha neno la Mungu, lazima kamati ikae. Kamati imekuwa bora sasa kuliko hata maimamu. Kuna watu wanaitwa trustees, wakubwa wa misikiti, yani wasimamizi, wadhamini wa misikiti. Unafika wewe msikitini unataka kuufikishia neno la Mungu wa Uislamu, basi imamu anakuambia mimi ni imamu kweli lakini sina uwezo wote, ngoja kwanza nani trustees wa msikiti wa kusanyike tufanye kikao, tutakuruhusu labda baada ya miezi sita ijayo. Hii ni balaa tukufu wa Uislamu, huu ni msiba. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Utadhani umemwambia kwamba mimi nimekuja hapa msikitini nataka nichaguliwe kuwa imamu msaidizi, kumbe wewe unafikisha neno la Mungu. Na balaa hili liko hapa hapa kwetu Tanzania tu. Afadhali Kenya, afadhali Uganda, afadhali Rwanda, afadhali Burundi, afadhali Jamhuri ya Kidemokrasia ya watu wa Kongo. Na mwote unatembelea, na nimerudi kama miezi mitatu iliyopita. Naam, kule katika nchi za kivita. Mimi nafika kule. Kule alhamdulillah, wao watu wanapenda dini kweli kweli. Hasa Burundi, pale Bujumbura. Na sio Bujumbura tu, hata huko Gitega, Makamba, sijui wapi, mikoa yote. Ila mkoa mmoja tu ndo ambao dini hakuna. Watukufu wa Islam, lazima tuyafanyie mikakati mambo haya ya kuhusu misikiti, kwa sababu misikiti ndio sehemu ambazo zinakusanya Waislamu, na darsa zikiwa zinafanyika misikitini Waislamu watatengenea kama hizi darsa zinazofanyika mara kwa mara misikitini. Msikiti ni chimbuko la taaluma, ndugu zangu. Msikiti sio sehemu ya kuinama tu na kuinuka katika kuswali. Msikiti lazima uwe na darsa. Msikiti uwe na hospitali. Msikiti uwe na nursery school. Sio msikiti iwe ya kichovu chovu. Lazima tufanye mikakati ya kimaendeleo. Leo msikiti imekuwa ya kichovu. Msikiti unakuwa hauna hata vitega uchumi msikiti. Ndio mtakuwa mnawaabudia sasa matajiri ambao wanafanya kazi hata zisizokuwa za halali. Maana wewe ndio ushachaguliwa imamu na unalipwa mshahara na tajiri ambaye ana mabaa yake na ana magesti yake. Watu wanaziniana huko, yeye anakusanya pesa na kulipa wewe imamu. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Maana msiba sio kufiwa tu watukufu wa Islam. Msiba ni jambo lolote baya tu. Kama alivyoeleza Sheikh Ahmad Muhammad Sawi katika ile hashia tu Sawi, au katika ile Jalalain, tafsiru al-Jalalain ya Imam As-Suyuti. Hata ukiangalia katika Futuhatul Ilahiyya ya Imam Al-Mahli al-Ma'ruf bil Jamal, katika ile tafsiri ya aya zile za msiba, anasema bwana mtume alikaa na mkewe mama Aisha radhiyallahu anha, sallu ala nabi mtukufu wa daraja. Mtume Muhammad alikaa na mke wake mama Aisha radhiyallahu anha, tahamaki akapita panya. Unajua wakati wa mtume mambo ya high technology ilikuwa bado, teknolojia, sayansi na teknolojia ilikuwa bado wakati wake wa kufanyika. Kwa hivyo hata taa za umeme hizi wakati wa mtume zilikuwa hazipo. Akapita panya akazima ile taa, mtume akatamka inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mama Aisha akamuuliza mamata ya Rasulullah, nani amekufa ewe mtume wa Mungu? Akasema la ahad, hakuna aliyekufa. Kullu ma asaa fi qalbi mu'minin fahiya almusiba, kila linalomkera muislamu moyoni mwake ni msiba. Tulikuwa na mwangaza, sasa tuko kwenye kiza. Kwa hivyo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Na dini ya Mungu inaharibiwa, lazima tuseme inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Watukufu wa Islam, sisi tumesimama hapa kuzungumza kama Sheikh Omar Bashir alivyozungumza kule Kilwa
nilikwenda Kilwa. Kule Kilwa katika mkoa wa Lindi kuna Kilwa kisiwani, kuna Kilwa mtoni, kuna Kilwa Kivinje. Basi hapo Kilwa Kivinje hapo pana mambo makubwa, na palikuwa na mambo makubwa Kilwa, watukufu wa Islamu. Uislamu ulipoingia katika nchi hii, nchi yetu hii ya Tanzania, kwanza ulifikia Kilwa, sio Zanzibar. Kilwa ulifikia Kilwa, alafu baadaye ufisadi ulipodhihiri ukahama Uislamu Kilwa ukaja Zanzibar. Watu wa Zanzibar walikuwa wanatoka wanakwenda kusoma Kilwa, alafu baadaye watu wa Kilwa wakawa wanatoka wanakuja kusoma Zanzibar. Kilwa Kivinje kuna historia nyingi, na moja katika historia hizo ni kwamba msahafu aloandika Sayyiduna Uthman ibn Affan kwa khatu yake mwenyewe ulikuwepo Kilwa. Kilwa Kivinje. Na jambo jingine, walitoka watu 12 Kilwa wakaunda jahazi yao kwenda kumtembelea Mtume Muhammad Makka, Madina. Walipofika wakaambiwa, tunasikitika sana, mwaka jana tu mtume amefishwa. Kwa hiyo walimkosa kwa muda wa mwaka mmoja. Wakarudi Kilwa. Tanzania, watukufu wa Islamu, ni nchi inaeleweka tokea zamani, ni nchi ya Waislamu wengi, na ni nchi ambayo umefika Uislamu zamani sana, zaidi ya miaka 1000 iliyopita. Lakini leo kwa sababu Waislamu wenyewe hawakuelewa thamani ya dini yao, na hawakujielewa wao ni kina nani, sasa wamekuwa watu wa ovyo. Tumekuwa watu wa ovyo kabisa. Lakini sisi ni watu wazito katika nchi hii, sisi Waislamu kabisa. Na kuna baadhi ya wazee, ukienda Kilwa pale Kivinje, mimi nilifikisha historia kidogo niloipata kwa baadhi ya walimu wangu, nilifikisha historia. Basi nilitafutwa na polisi, lakini bahati nzuri nilikwenda kule Songosongo kwenye gesi kule, nilikwenda kule, wale wakawa wananitafuta wakanikosa. Na siku nilofika pale, unajua hakuna simu wala nini, sikupiga simu wala nini, mimi nimekuja tu kienyeji. Kufika pale, ile siku nilofika, wakaambiwa yule jamaa kashafika aliosema historia ile, kamateni. Basi bahati nzuri wazee wale wakafanya hikima zao, wakanipeleka majumba mengine mengine, wakawa wananihamisha hamisha usiku. Asubuhi, unajua sisi kama alivyosema Sheikh Omari, huwa tuna act kama vile makomando ya. Basi nikapiga jinzi langu na fulana yangu alafu kanda kubwa na buti kubwa na kapelo, nikaingia kwenye basi, mimi nakwenda zangu Dar es Salaam. Wale polisi wameniona kabisa, lakini hawakunijua kama ndo huyu. Wao wanajua shekhe si lazima upigilie kilemba, juba kubwa na nini, na tasbihi kama mnyororo wa baskeli, kama alivyozungumza shekhe hapa. Mimi nilipiga jinzi tu, buti kubwa kabisa, naam, Nike limeandikwa, alafu na kapelo, mzungu mzungu. Hatari sana watukufu wa Islamu. Basi nimefika Rufiji pale pale Ikwiriri, sasa ndo wanapiga simu wale jamaa tumemkosa, wakaambiwa huyu hapa sasa hivi kaondoka hapa na kwenda Dar es Salaam. Kwani yukoje? Ndio yule alivaa jeans. Lazima sisi tumepata mafunzo ya Mtume Muhammad. Lazima tuwe na techniques. Wasitushinde watu kienyeji yenyeji. Yani kwa kuzungumza tu haki na kuiweka wazi, yani kuwawekea wazi jamii, kuiwekea wazi jamii mambo ya haki kabisa, ni kweli tupu, tayari wewe ushakuwa mtu mbaya. Na wanaokutilia fitna hizo ni hawa hawa wanaoswali misikitini. Unaona balaa hilo? Unaona balaa hilo? Hawa hawa. Nikaja Dar es Salaam nikawaambia Waislamu, lazima mkae mkielewa kwamba pale Songosongo hakuna Mkristo. Songosongo kama unavyoona Unguja tu,
Hakuna mkristo pale Songosongo bwana. Songosongo ni waislamu watupu, ni kisiwa Songosongo, kidogo sana hicho kisiwa. Lakini Mungu akakikirimu. Kakineemesha. Nimeona visima vitano vya gesi na yuko mtaalamu mmoja anasema kisima kimoja kinaweza kulisha nchi nzima miaka 100. Karne nzima. Sasa tunavyo vitano pale na bado utafiti unaendelea. Hivyo kweli kama tungekuwa na istikama na tungekuwa sisi na tauhidi, hivyo kweli tungekuwa na taabu tena sisi? Ndugu zangu. Kwa hiyo lazima tulete mabadiliko. Lazima tulete mabadiliko ya kimatendo, Mwenyezi Mungu na yeye atatubadilishia. Lazima tulete mabadiliko. Mungu hawezi kuleta mabalaa katika dunia ila sisi ni tumeanza mabalaa. Kama alivyoeleza katika sura ya 13 aya ya 11. Suratul Ra'd. Mwenyezi Mungu anasema lahu muaqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amri Allah. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa idha arada Allah biqaumin su'an fala maradda lahu wa ma lahum min dunihi min wal. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin. Hii hapa ndo center, ndo kituo ninachokikusudia. Kwamba hakika ya Mwenyezi Mungu habadili neema, habadilishi neema walizonazo watu, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wabadilishe imani zilizomo ndani ya nafsi zao. Ukibadilisha na Mungu naye anabadilisha. Ukijirekebisha na Mungu naye anakutengenezea mambo yako. Lazima tubadilike ndugu zangu. Misikiti tuibadilishe, madrasa zetu tuzibadilishe, katika kila nyanja. Lazima tulete mabadiliko. Ndio Mwenyezi Mungu naye atatuletea mabadiliko yake. Lakini tukiendelea tu kuwa hivi hivi, kwamba Waislamu wa majina, Waislamu wanafiki, basi lazima tutapata tabu duniani na siku ya kiyama. Watukufu Waislamu, sisi Waislamu wa Tanzania tuko wengi na tuna ilmu na tuna power, tuna nguvu kuliko Waislamu wa hapa Burundi. Hapa Burundi hapa wana ubaguzi wa kikabila, wanamalizana tu. Lakini wametushinda kwa istikama. Yani kuna taasisi inaitwa Neema. Hiyo taasisi wenyewe wa Arabu wameita Jam'iyatul Muslimin al-Judud. Ni jumuiya inayowaangalia Waislamu wapya. Yani wale watu wanaosilimu. Akisilimu tu anapewa sehemu ya kuishi, shule, chakula, matibabu, kila kitu. Lakini sisi Waislamu hapa si lolote, si chochote. Hatuna mikakati ya kimaendeleo. Lakini wenzetu wametushinda na ni wachache mno, na wana istikama kwelikweli. Wewe unaona hata mauaji yale yaliyofanyika mwaka 94 Rwanda, hata hapa Burundi, wao Waislamu hawakuuana kabisa, kwa sababu wao kitabu chao hakiwaruhusu ubaguzi wa kikabila. Sasa wewe umekaa kama hapa Zanzibar, Muislamu wa Unguja na Muislamu wa Pemba wote ni Waislamu, wote ni ndugu. Wamekusanywa kama Sheikh alivyozungumza katika tamko la ilaha illa Allah. Lakini leo Muislamu wa Unguja anambughudhi Muislamu wa Pemba, na Muislamu wa Pemba anambughudhi Muislamu wa Unguja. Hata yuko rafiki yangu mmoja hapo sehemu moja hapo panaitwa Donge Panga Maua. Donge Panga Maua. Basi anamwambia Mpemba mmoja, "Mesi nilikushakambia kwamba wewe ni katika wale vibua." Subhanallah. Na yule naye anamwambia, "Mimi naelewa hilo na ndio maana nikakwambia na wewe ni katika wale makanadi." Unaona, yani Wapemba wanaitwa vibua, watu wa Unguja wanaitwa makanadi. Unaona sasa balaa hilo, na wote hawa ni Waislamu. Makosa makubwa. Waislamu wanatakiwa wawe kitu kimoja, tunatakiwa tumwabudu Mungu kwa pamoja, kama ilivyothibiti katika Qur'ani sura ya 21 aya 92, Suratul Anbiya. Mwenyezi Mungu anasema inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun.
inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, hakika huu ni umma wenu nao ni umma mmoja tu. Wa ana rabbukum, na mimi ndio mola wenu. Fa'budun, niabuduni kwa pamoja. Tunatakiwa tuwe na umoja, hapana kubughudhiana kikabila wala kitaifa wala kubughudhiana kwa rangi. Leo Waislamu wa Rwanda na Burundi wamepata heshima kubwa watukufu wa Islam. Serikali ya Rwanda, serikali ya Burundi zinawaheshimu Waislam. Na we kama unataka heshima ukienda Rwanda na Burundi, vaa kanzu. Vaa kanzu na kilemba au kofia. Au vaa kama Sheikh alivyovaa hapa juba lake, Sheikh Aliani, Sheikh Omar Bashir. Ha? Vaa hivi. Nenda Rwanda na Burundi, wallahi watakuheshimu kabisa. Wale wanajeshi mimi walikuwa wananilinda usiku, manake kuna mkoa mmoja nilikwenda, ikawa kutembea mwisho saa 2 usiku. Swala ya Aisha mnaswali nyumbani. Hapana kuswali msikitini. Bala. Basi wale mimi alhamdulillah saa 6 za usiku mimi natembea, sifanywi chochote na haruhusiwi mtu yeyote kutembea. Wewe utembea saa 6 usiku unakwenda wapi? Watakusimamisha. Unajua wanasemaje kwa lugha ya kwao ya Kirundi? Wanasema mugabo hagarara, wale wanajeshi. Mugabo hagarara, yani wewe jamaa simama hapo. Wewe kama hujui sasa ile lugha utakuwa unatembea tu, utastukia imeitika tu kichwani. Sheikh Shaba, kule si mchezo Sheikh, si mchezo. Mezunguka mikoa yote Burundi nzima, naijua mikoa 15. Mikoa yenyewe mikoa basi kama wilaya tu za Tanzania. Hey, nchi ndogo sana tu, lakini alhamdulillah Waislamu kule wana heshima kubwa kwa sababu wao hawakuuana. Yani wanauana kwa ajili ya ubaguzi wa kikabila. Wale wenye pua refu wanawaua wenye pua fupi, na wale wenye pua fupi wanawaua wenye pua refu. Ubaguzi wa kikabila, kuna Wahutu na Watusi. Hey, lakini Waislamu hawamo katika mabalaa hayo. Wahutu wakikimbizwa huko na Watusi waliokuwa si Waislamu, kama wale Wahutu ni Waislamu, tena hata kama si Waislamu, wakikimbilia kwa Watusi wanahifadhiwa. Walihifadhiwa watu wengi tu. Rwanda waliuawa sana Watusi, na Burundi waliuawa sana Wahutu. Lakini walikuwa wanahifadhiwa kama ni Waislamu. Ukikimbilia kwenye nyumba ya Muislamu, salama ishapatikana. Au msikitini. Wewe ukitaka salama, kimbilia msikitini au kimbilia kwenye nyumba ya Muislamu. Eh, lakini ukikimbilia kanisani umekwisha, na ukikimbilia kwa sio kwa Muislamu umekwisha. Haya mambo yako wazi, na kanda za video ziko, tunazoona kila kitu kipo tunacho. Hatuzungumzi kwa kubahatisha. Hatari sana. Mimi shehe mkubwa kweli kweli Burundi. Hatari sana. Wallahi alazim. Jinsi wanavyoheshimu wanawachuoni, eti hata mimi wananijalia kuwa ni katika wanawachuoni. Wananidhania hivyo wao. Walivyokuwa na heshima na wanawachuoni. Sio hapa kwetu Tanzania, mashehe kama hapa kwenu Unguja, nyinyi mna bahati kweli kweli wallahi. Kama huyu Sheikh Machano Wakame, huyu Sheikh Aliani, hawa ni wanawachuoni wakubwa, lakini wanaonekana kama watu kawaida kawaida. Hawa ni watu wa kuwapenda, kuwakumbatia, kutafuta ilmu kwao, lakini leo watu hata kusoma. Lakini sio Unguja tu, hata kule kwetu vile vile. Kuna watu wanafanya mihadhara ya Biblia, hawana ilmu na hawataki kusoma. Na mashehe wapo, wako wazi kabisa, wako tayari kusomesha, lakini hawataki kusoma. Wao kazi yao mpe huyo. Sasa mpe huyo ndo nini bwana? Wewe unafikiri utaswali kwa mpe huyo? Unaona bwana? Sina maana kwamba haifai mihadhara ya Biblia watukufu wa Islam. Sina maana hiyo, kwa sababu mimi mwenyewe vile vile nimo katika makundi haya. Isipokuwa ninachotaka kusema ni kwamba wale wanatakiwa wajitahidi kujifunza Qur'an. Kama mtoto mdogo kama huyu hapa, alhamdulillah, Mungu amlipe khairi, wallahi alazim. Mungu amlipe khairi, kasoma Qur'ani vile inavyotakiwa kabisa, kwa ufasaha. Qur'ani anaisoma kwa makharijul huruf wasifat.
sio mjitu linakuja tu alhamdulillah rabbil alamin kasoma mpaka yule mtoto nani anaitwa maliki maliki yaumiddin subhanallah wapi na lazima tusome Qur'ani vizuri kwa ufasaha kama maghribi hapa tulikuwa tunaswalishwa shekhe anatuswalisha hapo unaona raha kabisa utadhani unaswalishwa na sahaba au na mtume mwenyewe Qur'an ndio inatakiwa isomwe namna hii ndugu zangu hapana kuwakaribisha watu wasiojua kusoma Qur'an kuswalisha watu hata ukikasirika utanifanya nini mtu asiojua Qur'an vizuri basi swalishe takbir Allah hata kuharibu haribu ibada tu bana hata wageni wakija watucheke sisi Mtu anasoma Qur'ani hata kama mfano ingekuwa mtume ndo ameletwa hapa anaulizwa eh bana haya ndo yale maneno alikuletea Jibril angesema kama ndio lakini kama angesema hivyo tu sasa nini babala watu wanaojua Qur'ani wapo kwa nini msiwakaribishe kuswalisha kwa nini msiwakaribishe kufanya mambo ya dini bwana mpaka mnakaribisha watu hawajui chochote balaa sana Na hii tabia hii ya kutoa toa mawaidha hii mbaya sana. Sio kwa ngumi lakini mimi nimeielewa hilo siku nyingi. Mimi nasoma soma. Msinitizame mimi. Mimi alhamdulillah huwa nasoma soma. Na kwenda kwa mashekhi kabisa kusoma. Mimi sijatosheka wala sijui chochote. Nazungumza hawa watu wanaotoa toa mawaidha hawa. Wanaojifanya wanaitwa sikuizi wa hadhiri. Anasimama mtu anatoa mawaidha aya hata moja hamna wala hadithi hata moja hakuna anatoa mawaidha maneno mengi ikisomwa aya utatamani ardhi ipasuke ukajificha sio kila mtu atoe mawaidha tu ndugu zangu lazima kuwe na utaratibu mashehe wetu zamani ilikuwa wanakataza kutoa mawaidha mpaka wakuhakikishe kweli unatamka vizuri Qur'ani unatamka vizuri hadithi na hau kidogo unajua sarfa angalau kidogo maana unajua lugha vizuri nani ndio unakaribishwa kutoa sio kila mtu anasimama tu ndugu zangu watukufu wa Islam nisije nikakupotezeni muda kwa haya ndio yazungumza na muomba Mwenyezi Mungu mtukufu ayathibitishe katika nafsi zetu na kama kuna jambo nimelikosea basi na muomba Mwenyezi Mungu anisame na aliepushe kabisa katika hadhara ya Waislamu na kama kuna jambo nimelipatia basi inshallah Mwenyezi Mungu alithibitishe katika nafsi zetu na atujalie tuwe katika waja wake walio wema kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu wala hatuna hila ya kuweza kuyaepuka mabaya isipokuwa kwa huruma ya Mwenyezi Mungu aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lil muslimin wa as'ada Allahu awqatakum bikulli khair wallahu a'lam wassalamu alaykum